Nani? Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji, na niko na star ukipenda Mandonga, mtu kazi kutoka Tanzania, jirani yetu, shemeji yetu, anaweza kufika na yuko kwenye mfungo wa Ramadhani. Ndugu yangu, umeingia chini ya maji kwani umeingia na uoga baridi ama vipi? Unajua siku zote kuna safari, wewe na maandalizi yake na safari ya kuleta ndo wanakufikisha maeneo. Kwa hiyo sio kuwapangia mimi, wao wanafikisha kwa njia ya anga, wakati wao wanafikisha njia ya maji. Sijajua hana maana yao. Kwa hiyo wamefikisha Kenya, najua Wakenya wengi wa juu, lakini jaa nikasema haiwezekani. Mtembezeni mjini ya Kenya, watu wanione. Kwani nimezunguka Nairobi hapo, nimezunguka sana nikiwa na gari ya na nimetoa, niko juu ya rufu, open rufu, nimetoa kichwa yangu, nimezalia sana wadau wengi, nimeleta fujo nyingi sana mpaka karibu na Kikombaa kule, ndio tukageuza ya. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, nimefika Kenya. Kwa Wakenya wengi wasishuke Mandonga katika vile chini ya maji. Mandonga amekuja na Mandonga yuko Kenya sasa. Rasi hivi umerudi nchini ambayo uweze kupata ushindi wako kwa mara ya kwanza. E bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, na wakati wa Mungu na wakati sahihi. Nimekuja vikao zaidi na nimekuja na mbinu mpya ambayo inatofautiana na Zubilio. Wengi walizoea Zubilio baada ya kupiga wanyonyi. Ile mbinu ilitoka Ukraine. Sasa nimekuja na mbinu mpya inaitwa Mlunda Mlunda. Imetoka katika jangwa la Sahara. Ile mbinu ni hatari. Ikipiga kwenye kichwa lazima ufe. Na ukifa mchezo unapotelea ndani. Familia inavika jina au kivuli. Ya, Mandonga mfukazi ni mtu kazi. Mandonga hivi inamaanisha nini? Ile ngumi ni hatari sana. Yaani sawa sawa na kilinda kipiga sehemu. Labda kidogo kaondoka na nyumba na watu wako kwenye nyumba. Ndio hiyo inaitwa Mlunda Mlunda. Ni ngumi hatari sana hiyo. Ya. Na leo ndugu yetu kutoka Uganda amejipanga sana. Huyu ndio unashinda ukisema watu wafanye pombas. Wewe mwenyewe leo unafaa utie pombas kwa sababu kuna mambo yamechemka. Umejipanga kivipi? Ah, mimi Mandonga mfukazi nilipanga vizuri tu. Na huyu Rukia, huyu anaita Kenneth Rukia Bongo. Mimi naita Rukia moja kwa moja. Na nimembatiza jina lake. Kuanzia sasa kwa sababu Mandonga mfukazi mpya kazi. Na kwa rangi kwa batiza kwa majina. Kwa hiyo nimembatiza jina la Rukia na yeye amesema hivi. Kuvaa pampas. Na amini kanisa hata huyu Rukia pampas ya Yesu. Asiyevaa pampas atachafua roho. Watu wa Kenya wanashangaa sana. Hii kuna harufu gani inatokea juu ya hilo? Inatokea pavu manukato au nini? Basi Rukia kipigo kina mwisho. Anataka anapigwa, hataki anapigwa. Mandonga mfukazi pale kikazi zaidi. Mandonga, hii miaka ya Mlunda Mlunda. Ingeta kujua umeitrainia wapi? Imekuwa wapi training for almost few months? Ya, hiyo ngumi ilikuwa katika msitu mmoja. Huo msitu unaitwa Mkarage. Yaani huo msitu ni hatari sana. Huo Mkarage, huo msitu, huo wanaishi na nyani wengi, mbelia, sawa na simba mwala. Ndio Mandonga mfukazi aliweka kambi hapo na ikaweza kujeni ngumi ya Mlunda Mlunda. Ya. Mpinzani wako amesema kwa yeye atambui chakula ya Kitanzania. Wao wanakula ndizi, matoke, nini, ako tayari. Anasema wewe sahihi uko mdhaifu kidogo. Sijui na wapi ya kusema. Ah, mimi ya kusema mengi sana kwa irangu ni nao. Na uwa fishu wagi mengi ya kusema. Ndomana hili kambatiza nina chap kumuta Rukia. Kwa maana nikiamanisha Rukia majukumu yake yako pale pale. Kipinge vina mwuzo tu. Akaa kiliwa. Mandonga mpukazi kazi ya nikikazi zaidi. Akunaga mbambamba. Mandonga zilewe kutia nyuma. Mandonga zilewe kuonesha yodia. Ukinipinga kama nimekupinga. Na nikupinga nimekupinga tu. Mwe Rukia akaa kiliwa. Uganda kisha hizo maganda bado ya subira kipimo na ajue kabisa kurudi kwao, wajue kabisa kama wanavika jina au kivuli. Ya, wanyonyi ulimpiga kwa raundi ya 3 6 raundi ya 6 wanyonyi unampiga, unamaliza kwa raundi ya ngapi? Ah, sio kumpangia Mwenyezi Mungu wa jukumu yake ya kazi. Nikasema bwana, mpiga raundi ya kwanza au ya pili? Hapana, ila kipiga kina mwisho. Kwa hiyo yote hiyo ya kwanza hiyo ya mwisho, kipigo kina mwisho, lazima apige tu. Lakini kwa hiyo raundi siwezi kuahidi nitakuletea uongo kusema nampiga raundi ya kwanza au ya pili. Nao ni mtu kajipanga, lakini kipigo kina mwisho, lazima apige tu. Na Mandonga ukipigwa ama ukishindwa, utaambia watu nini? Ah, Mandonga mtukazi ni mpya kazi. Ukinipiga ngoma na kupiga kwenye maiki, yaani Mandonga kajipanga mtu vizuri na siwezi zeni. Ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu, kwa sababu nikijibiliwa kabisa. Bondia wengi wa duniani, wa duniani sio Tanzania, hawajui kuongea. Mwana akawa kimia Mandonga mtukazi, ndio maana wapazi weda ni kama hiyo. Akawa kimia akinipiga kama nimempiga na nikimpiga nimempiga tu, kipiga kina mwisho. Wewe Mandonga, Kenya imekuwa nchi ambayo kwako inakutoa ushindi siku zote, ni kama nyumbani. Na huyu mpinzani wako unatoka Uganda. Maybe kwa wale watazamaji wako, mafanzi wako wa Tanzania, wa Kenya ambao wanatarajia kuona hii mechi, unaweza kuhakikishia nini? Watarajie nini? Waongeje nini?
au Wakenya kama walichoahidi. Wakenya mimi ndugu zangu ni watu ambao wananikubali, wananipokea vizuri na Mandenga, Tanzania na Kenya kitu moja, Uganda ipo ndio sababu yetu. Kwa hiyo kipimo kinamhusu tu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kenya, ndugu zangu wa Tanzania, eneo leo tuandae chakula buffet na tuenjoy kwa raha starehe. Ukijua kabisa kama huyu pia tunampiga. Yaani vile vyote ataka anapigwa, ataka anapigwa. Heshima ya Kenya lazima tuiache na heshima ya Tanzania lazima tuiache. Tunaheshimu sana taifa letu la Tanzania. Kuna mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano, Mama Samia Hassan Suluhu. Tunampa shukrani nyingi kwa juhudi zake. Tunampa shukrani nyingi kwa mafanikio yake. Tuna waziri wetu wa Tanzania Kassim Majaliwa katuandaa sisi majukumu ya kazi. Kuna waziri wa michezo katuandaa kwa majukumu ya kazi. Kuna pia vile vile balozi wetu aliyekuwa Kenya, balozi wa Tanzania, atakiliwa yeye heshima anatumetee. Tutunze heshima Bendera na kipigo kinamhusu pia. Kwa hiyo waziri wote tunashinda bila hofu yoyote, wote tumtangulize Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Ushindi ni wetu, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Wakati wa Mungu ni wakati sasa hivi. Maombi siku zote pia inasaidia. Wakati uliopita, wakati ulikuwa nchini Kenya, ulitamani sana kupatana na rais wetu William Samoei Ruto. Sijui kama bado kuna mikakati wewe kuonana naye baada ya mchuano. Baada ya mama wangu kuisha, nilikuwa naomba sana yule yani. Nikifanikiwa kuonana na rais bwana huyo Anthony Ruto, nitapata fadhila kubwa sana na sikaa sana. Kwa sababu rais wa Kenya natamani yule ni mwanadamu tu. Mara zote nikiwa Tanzania na kufika Kenya, nilikaribishwa nije kula na chakula na kika sijabatika. Kwa hiyo hivi pia naomba ulimi afike pote, rais ajue Mandenga mtukazi kaingia hapa na anaomba baraka za kuonana na yeye, iza nipata hata mkono wake tu. Nitakaribatika sana jambo kubwa kwenye taifa la Tanzania. Mandenga, sasa hivi Kenya imekuwa kama nyumbani ni wa kwako kwako, nyumba yako sijui niita aje kido, like imekuwa how do I put it? Home, the second home yako. Na watu walikuwa wanauliza kama Mandenga uko na mpango wa kuoa mke wa pili kutoka Kenya, ama uko na maybe mpango wa kuhama Mandenga kidogo michuko. Yes. Kidogo sasa siku yote unaopendekeza kwa kufanya vitu tofauti ya vile anataka Mungu utakuwa unakosea. Kwa sababu pia anasema hivi, kwanza mzika na moja wewe mwanadamu una roho moja, pumzi moja, uwali wako ni mmoja tu. Mpende mmoja, ukipenda kumi kaka utaweza. Kwa sababu kila mmoja ana nafsi yake anapenda. Yeye anapenda kuwa na huyu, huyu anapenda kuwa na huyu. Kwa hiyo mimi mchepuko, hapana, mimi nataka niwe na mke wangu tu. Yule yule ila taifa langu la Tanzania na nyumbani Kenya ni kote nyumbani kwangu. Nitapenda mapokezi yenu, nitapenda niwe natembelea kote, lakini mke ile ile moja tu. Kassim ndio mke wangu. Asante sana. Mandenga, ukitoka hapa Kenya ukienda, kulikuwa na rumors kidogo, wanasema utarudia mechi na Wanyonyi. Sijui kama kuna mambo imepangwa mbili tatu, because yule mpinzani wako anasema uliponea kidogo tu hivi. Wanyonyi wakaa kimya kwamba kazi inanunia na kifo kinamhusu. Hamna kuuliza wala mna babamba. Wanyonyi kipigo kinamhusu tena tu. Kwa sababu mimi kawaida yangu napita Mandenga mtukazi, nikishafikia mtu ana manung'uniko, maana hajaanzika na kipigo alichokipata. Alikuwa anasema Mandenga mdomo mwingi inachokizama, lakini mwisho wa siku akasema kichwa na mwili imepoteza mawasiliano. Sasa hivi sasa Wanyonyi wamwandalia kamili, kwa sababu Mandenga yule sio Mandenga yule. Kwa hiyo akawa kimya baada ya kumaliza na Rukia. Nimemwelekeza Rukia, wewe Rukia unakuja kupigana na Mandenga mtukazi, wewe utakaye kupigana na Wanyonyi, ila kwa sababu anataka naye aonekane kwenye taifa, ataonekana alipambana na Mandenga. Ila baada ya kumaliza na kumwoa Wanyonyi, kazi anayo, mwambie kabisa Wanyonyi sijaacha kimya na sijanyamaza, bado namtamani. Kipindi alichompa sijamvika, nilitaka Wanyonyi mpaka achafua alioa na sehemu mpaka sehemu yote zachafuka. Ya Wanyonyi alio kabisa, Mandenga kamaudi kipindi kitamulizo. Mandenga, siku zote msanii akifaulu kwenye maisha kuna management ambayo imemshikilia, imemsupport. Ningetaka maybe utuambie management yako imekuandaa vipi, imekushikilia vipi mpaka wewe mpaka leo hii wewe Mandenga umezidi kwa Mandenga. Tukiangalia kwenye mitandao, nirudi nyumbani ukaweza kupata brand ambassador deal. Tuliona washikaji wa gari walikupatia deal, vile vile kuna deal mbili tatu ambazo zinakuja, inshallah itakuwa sawa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kila jambo linaenda vizuri, na namshukuru Big Time kunipambania katika majukumu haya, na nashukuru sana
Mwenyezi Mungu alinisaidia leo niko na Azam BFTV. Kwa hiyo natoa fursa kubwa sana. Na wazalendo wa Tanzania, labda tutakuja kuongelea wengi, sawa, tutaomba mudani nyingi na kuongelea kwa sababu ni watu wanatoa support kwa Mandonga, lakini wakipitia katika big time ndio uzamini mkubwa ambao wanamsababisha Mandonga afike hapa Kenya na afanye jambo lake. Kwa hiyo sina mengi ya kusema zaidi ya kushukuru kwa big time na kushukuru BFTV kumleta Mandonga hapa Kenya. Ya, nashukuru sana kwa hilo. Labda viongozi wenyewe hapo vizuri watakuelekeza tu. Mandonga, umenipa fursa maybe tuwapatie fursa kidogo matimu yako, management yako, kuna wadhamini hapa kwa wilo tatu, waziambie mambo vipi, mchuani kwa vipi, manager naona mbaye pia kwa pale kando, wacha tumuanze na yango. Ya, mi naitwa Selemani Semunyu, ndo mratibu wa pambano hili kwa ujumla, na niwaambie tu wa Kenya kwamba tumewaletea burudani nzuri, na si Mandonga peke yake, lakini nimeleta mabondia, nimeleta mabondia watano ambao watakuja kumenyana na mabondia mbalimbali kutoka nchi tofauti. Kwa uwepo wa mabondia hawa tumewaletea burudani nyingine zaidi nzuri, na ambayo na imani wa Kenya na watu wote watakaofuatilia mapambano haya wataweza kuenjoy, kwa sababu kuna Hassan Ndonga ambaye atacheza leo kutoka Tanzania, kuna George Bonabucha atacheza leo kutoka Tanzania, Fatuma Yazidu atacheza kutoka Tanzania, lakini pia kuna Zawadi Kutaka. Hawa wote wamekuja maalum kwa ajili ya kuja kuonyesha burudani wa Kenya na kuweza kutoa burudani ya masumbwi kwa wana masumbwi na wapenzi wa mchezo wa ngumi. Kwa mimi niseme tu kwamba Wakenya waendelee kutupa ushirikiano kama ambavyo walitupa ushirikiano mwanzo kwa Karim Mandonga alipokuja mwanzo, na sasa hivi atuendelee kutupa ushirikiano. Afrika Mashariki ni hii moja, hakuna Afrika Mashariki nyingine katika dunia. Kwa hiyo tuendelee kushikamana katika michezo, na tunaamini hii itakuwa ni sports tourism ambayo itatufanya sisi wa nchi tatu kuweza kuwa na mwingiliano wa kimichezo. Tutasikie manager. Manager, tuambie kitu. Mambo vipi? Ah, mambo poa. Niko salama. Niko salama. Tumbuka tuambie kitu. Kwanza kwa majina naitwa Mocha kaka wa TZ au kaka wa Tanzania. Ya, ila naagiza tu wa Tanzania na wa Kenya na wa Uganda kwamba hii mechi ni kubwa. Kwanza ni ya mkanda. Alafu inampelekea Mandonga kumpeleka kimataifa zaidi, kwa sababu mara kwanza tulimpiga Wanyeni, kwa safari hii tukimpiga huyu Uganda, Mandonga anakuwa mbabe wa Afrika. Kwa hiyo naamini ushindi ni upo na akajiandaa vizuri. Kwa hiyo yani sina mengi sana, yani ushindi ni upo. Kwa hiyo watu leo wajitokeze kwa wingi uwanjani hapo kuja kuona. Kama manager utasema nini wadhamini wa DSTV? Wamepatia fursa mara nyingine tena, msanii wako umempatia deal akuje Kenya aoneshe mafans na tumkize jumuiya ya East Africa kwa kupitia ngumi. Ya, ndio maana nasema kwamba tayari sasa tunaanza kumpeleka Mandonga ya kimataifa zaidi, kwa sababu mechi ya kwanza ya Kenya imetufungulia mipaka na njia nyingi za kwenda kimataifa zaidi. Kwa bado ziko mechi nyingi na Mandonga ataendelea kucheza zaidi ya nchi kama hizi, bado nchi nyingi tu. Mocha, maybe nikuzia, maybe kumalizia, sengeli yako imehit sana hapa mjini. Ya, mimi nje nimeleja sana na mara muziki, na ndio maana nimefanya kitu kikubwa, kuna kitu usonye. Kwa hiyo hiyo inaitwa Twenzetu na Mandonga. Wengi sana watu walikuwa wana imani naye. Kwa hiyo naomba wa Tanzania tusilale, Twenzetu na Mandonga ndio hivyo tunaenda naye. All right, shukran sana. Maybe kwa Mandonga, maybe ningependa kuongeleshe wa Kenya watu wote ambao wanakutazama habari. Bwana, mimi sina mengi ya kusema. Nachoomba ndugu zangu wote, mtumie mtupe support, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha Kenya na kutana waandishi wa habari na uongozi wangu wote, nikiwa na manager, nikiwa na mkurugenzi wa Big Time, nikiwa na BFTV. Jamani, karibuni sana uwanja wa Ngumi, mje mwangalie burudani leo ndani ya Kenya. Hakuna jipya zaidi ya hilo. Mwenyezi Mungu atupe nguvu katika wakati huu. Asante sana. Asante sana Mandonga.